ile katimba tulio nayo ilitupa nafasi ya kuhusika kwa public participation. Hatukuwa na hiyo zamani. Kwa hivyo kila mtu wako na nafasi ya kutembea na kusema maoni yake. Lakini tunasema hivi, huu mjadala unapoendeshwa wa finance bill uendeshwe kwa njia ya heshima, kwa lugha ambayo inaweza kubalika kwa kila mtu. Kwa sababu tukianza kujipiga kifua na kusema tutake tusitake, hiyo itaweza kuharibu hata mtu ambaye anaitaka, anaweza kusikia kama ni fujo ama kama inalazimishwa kwake. Tumesikia mambo mengine ambayo inaweza kuleta kufanya watu wakose amani, lakini hatuwezi kurudisha watu baada ya miaka 60 tuwaambie mrudi kwa kijiji yenu kulingana na vile mlichagua ama kulingana na vile mnaishi. Sisi tunaongea amani, tunaongea upendo, tunaongea kuishi pamoja, na hiyo ndio tunaita diversity na inclusion, tuishi pamoja. Ni ya muhimu ile economic empowerment, na ndio hapa Donyunjero area hii yote ya Kinangop kuna wamama hapa wajane ambao tumeweza kusaidia kupata ng'ombe, wakajiunga wakiwa kundi ya watu 15, kila mmoja wako na ng'ombe, wageni wakafurahia, wageni 15 kila mtu wako na ng'ombe yake, wanauza maziwa hapa, na wakiuza maziwa wanasomesha watoto wao, wanaishi vizuri, wanakula vizuri. Hiyo ndio maendeleo ambayo tungependa kuona, hata kukosa kunaweza kukosesha watu amani. Na pia wakati kama huu ambao tumeona hasara ambayo inaweza tokana na imani potovu kule Shakahora, ni vizuri tujihadhari sana watu wetu wanasomeshwa na nini na wanasomeshwa na nani, kwa sababu imani potovu inaweza kuharibu nchi kabisa. Na ndio tunasema kwa jio watu waende kwa Bible school, watu wasomeshwe, watu wakae chini waweze kusoma ili tuweze kuishi vizuri, na kanisa isomeshe watu wao ukweli.